so kumekuwa na hii challenge inajiita precious, like okay, kitu ya kwanza mimi nasema unaweza kuwa naonia maybe demo inaitwa precious kitu kama, because all the videos zenye zimekuwa zikitengenezwa about precious ni ma videos zingine, like ni kazi nawaribia jina, but ni funny at some point. Nasema okay, like maybe precious alifanyia huyu mse kitu fulani ama nini, but hii ni beat imetengenezwa, beat yenyewe inajiita precious. Na so wame go ahead, wame compile ma video zao, nini, venye precious, sijui wamefanya nini. Akisikia demu yako ni precious, ana faint, kitu kama hiyo. Ya so nataka tucheki hii video, niambie unaonaje. Na kama ujajaribio challenge, nenda ujaribu. Ukiwa solo, ukiwa na mtu yoyote tu, any, na utafanya fit, hebu tucheki. Precious. Anastuka tu once na anaenda. Okay, kuna so many videos zenye zimetengenezwa zenye sijaweka. Mtu sijui demu yake, wasi wake sikia ati demu yako ni to precious, wote wanafanya. Yeah, so hata unaweza create tu kitu yoyote. Kama utuna ideas, fanya hii challenge, the more unafanya hizi ma challenge, the more TikTok ina recommend video yako, na the more unaendelea kuwa popular. Yeah, na ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Kama hujafanya, endo changamke. Na kama hujasubscribe, please subscribe. Ndio kitu kama hiki anguka tu, utakuwa tu msa wa kwanza, yani kujua nini na happen. Always. See you next time. Bye.